nimechoka na stress, nimechoka na gangi. Siwezi nikachoka, siwezi nikasema. Vitu zenye najaribu tu kusema, kuna wenye wanakaa ta vitu zangu. Sijui niende wapi mie mimi. Ah, kuna wenye wana yeah, kuna waziki wako kali, lakini kuna wengine wako down. Wenye wako down tu kama sisi, hakuna wenye wanataka kujali. Ukijaribu ngoma zako zihit, lazima mtu ajaribu kila juu, anajaribu juu na chini ili akushushe, akuweke kando. Lakini kama Mungu amekataa, Mungu ndiye alipewa au talent, lakini kama wataki watarudishwa. Watarudishwa. Mimi naimba, mimi sitaki kucompete na mtu, lakini kama unataka ni compete na wewe, mimi sitakubali kucompete na wewe, lakini God ndiye ameniweka hivi. God ndiye ameniweka pale pale tu, una pale mimi niko hivi, niko sasa, niko free, niko light. Niko tu, niko free, niko light. Kama mimi si msani, hebu niambie, lakini ni msani, uniambie, lakini mimi naamini tu kitu moja, Mungu ndiye anajali, lakini kama utaki kunijali, lakini mimi sitakujali. Mimi najali tu kila mtu. Ya Mungu anaweza, lakini Mungu, kuna wenye wanasema kwamba Mungu hawezi, lakini wanataka kuingilia vitu zao, lakini mimi sitaki kuingilia vitu zangu. Ah, mimi nataka tu kufuata neno la Mungu. Neno la Mungu lazima zitapanda, lakini hakuna mwenye atashushisha. Lakini kama unataka kuzishisha chini, mimi sitakubali neno la Mungu shukishe chini. Ah, lakini kama unataka vitu zangu, mimi vitu zangu nimekubali kurushi chini, lakini ukitaka zangu zirushi chini, sitakubali zirudi chini. Ah, mimi sitakubali. Sitakubali mimi ni genge, sitakubali zini jenge, sitakubali. Sitakubali zini jenge, sitakubali zini jenge, sitakubali.